Kero toko ira na sebunge ya bubasi, omo senator, omo chore, ya omo nominated senator, omo swati Gloria Oruoba. Nigobono anyalikoba kagu sigitaba na banyaruka, asaba boldi banyalikoba bakumanya na guitavirana. Ama onchore liyakoba semibiri yabo, chinga ki chokorora omo tienyi. Oso chinga kibarasi, chinga kichiabo, chiobo chenu, aso kero motienyi. Okwana ime ya bubasi, mosubatu uruo, machinga kialikuru bitambabi, yobo chenu, uchasaba nyaruka, niganya aliko baga, kubasegeta, bakorumo kia, ase amasoma abo, eliubachigwe konya, asa matuka alibusio. Egento kia gokeirwe, nagosegetu na baiboli, ase chinse mecho. Ama jenzi munasema aje, sini shule tunenda? Jenzi munasema aje? Ama munataka kuenda kuolewa? Tuambie wale vijana walete ng'ombe? Wapotele wapi? Mpaka nini ifanyike mpaka muende shule, si ndio? Si munaona mimi nimeenda shule? Mpaka nikafundishwa Kiingereza na Kiswahili. Mpaka nikasahau keusi ama upati hiyo period. Hauwezi kuzaa. Tu ati unaona haya kwa sababu ya hiyo kitu inaitwa periods. Iishe. Hao wanaume unaona hapa, sisi kutoka leo tutaanza kuwatuma wakienda huko kwa kiosk, tunasema mulete Senegal, mulete female, si ndio? Asengencho. Saa zile munaenda kuolewa ni hao tu, usipopata mtoto wanakuja kukuambia wapi watoto, si ndio? I want to say thank you kwa Gloria. Ametusaidia kama sisi vijana, tumekaa tukiaibika kwa siku mingi. Ametuletea sanitary towel ambazo kama sisi huwa sometimes zinakaa gharama kwetu kununua. Ametufunza venye tunafaa kuzitumia. Sasa kitu yenye tunamuomba Mungu ambariki. Twakirembia manasinge jwa chore tukuruba basia seneta wachire gotorora na inde round endocho iche ntore tayare okwa owa MP obachumbe wabo basi.